kuwa mtu wa mfano. Unatazamiwa na dunia, wewe uwe mtu mwema siku zote za maisha yako. Anasema, anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Na una muhuri huu hapa, Mungu anajua walio wake, maana wote walio wake yeye amewaita, ali walio wake yeye amewachagua, walio wake yeye amewakumbatia, walio wake yeye, sikiliza, anawasikia wanapomuomba. Sasa tunajitengaje? Jana niliwaambia kwa nini leo Mungu asikii maombi ya wengi. Huenda ni kwa sababu tuko kanisani lakini hatuna muungano mzuri na yeye. Tunakuwa kanisani lakini hatukui katika yeye. Ni washiriki wa vitabu lakini sio washiriki wa ufalme wa Bwana kweli kweli. Sasa asubuhi ya leo tunaalikwa na Mwenyezi Mungu. Bwana awajua walio wake. Tena ambaye kila anayetaja jina la Bwana anapaswa kuacha uovu. Imani, hata imani inahitaji kuwa imara kwenye msingi wa wokovu wa Bwana. Huwezi jenga nyumba nzuri bila msingi mzuri. Nimesemaje? Huwezi jenga nyumba nzuri bila msingi mzuri. Ili nyumba iwe imara, anza na nini kwanza? Anza na msingi mzuri. Ukikuta nyumba imepiga mpasuo mpaka chini, ujue hiyo nyumba mjengaji wa msingi huo ulikuwa mbovu. Kwa hiyo nyumba nzuri inategemea na msingi mzuri. Sikiliza. Huwezi jenga nyumba nzuri bila msingi mzuri. Nimeandika maneno haya na natamani wewe useme. Imani bora hujengwa katika imani bora. Nimesemaje? Imani dhaifu hujengwa katika imani dhaifu. Yaani wewe unataka kuwa Mkristo bora? Ndio. Weka imani bora. Acha maswali maswali. Acha maswali maswali. Maswali ya wachache leo wanaopita kwenye makanisa, wengine wanaacha kuhubiri, wengine wanakuja huku kuvuruga. Eti kanisa limeuzwa. Shilingi ngapi? Eti kanisa hili ni Babeli. Wewe umefika mbinguni ukaonyeshwa? Tazamaji na msikilizaji wangu wa mchana wa leo, Mungu wetu anataka tuwe na imani bora. Na imani bora ni ile inayotazama mbele, kama ambavyo nawasomea hapa. Sikiliza maneno haya kidogo. Anasema Mungu anahitaji tuwe na imani bora iliyojengwa katika msingi bora. Na imani hiyo ni kumwamini Yesu mwenyewe na kutazama mbele daima. Jambo la tatu. Jambo la tatu na la mwisho. Imani inayoangalia mbele daima bila kurudi nyuma. Nimewaambia jambo la kwanza, imani inayoendelea. Nimewaambia jambo la pili, imani iliyojengwa kwa msingi wa kiroho. Zipo nyakati za ajabu leo duniani. Kila mtu ana imani, lakini sio kila imani ni imani. Duniani kuna vyakula vingi, ndio, lakini sio chakula ni chakula. Imani, hata imani. Imani inayokuwa hata imfikie Yesu. Bwana asifiwe usokame. Asubuhi ya leo tuangalie jambo la tatu. Inasema imani inayoangalia mbele daima bila kurudi nyuma. Imani, hata imani. Biblia inaandika maneno haya katika kitabu kile cha Warumi 10:17. Sikiliza msomaji, soma haraka. Kitabu cha Warumi 10:17. Fungu la 17. Inasema. Neno la Bwana linasema. Kwamba basi. Imani. Chanzo chake ni kusikia. Chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja. Na kusikia huja. Huja. Neno la Kristo. Neno la Kristo. Wote tunaposikia imani na tunasikiliza habari hizo za Mungu, wengi huwa tunaamini. Tangu uliposikia na kuamini, je, unasonga mbele au unarudi nyuma? Nauliza maswali asubuhi ya leo. Je, unasonga mbele au unarudi nyuma? Je, umekuwa kiroho au umedumaa? Hello? Tuko pamoja na mimi? Tangu uliposikia, tangu ulipobatizwa, umerudi nyuma au umedumaa? Umesonga mbele au umerudi nyuma?
Upo kanisani au umeduma? Wengi tuliopo kanisani, sio kwamba nawasemea vibaya, tumeduma. Sio sisi leo tumegeuza imani kwa wachungaji. Nikija hapa nikianza kusema mchungaji Koisi kwa hii uso kama mmependeza. Ila bwana mmekaa kishamba. Mbona ni watu wazuri tu wameweka manywele wawili tu. Wengine watasema kwa kweli. Yaani kesho pasta utakuta kila mmoja ameanza kuweka madude kichwani. Maana imani imejengwa juu ya nani? Ya mchungaji. Umerudi nyuma au unasonga mbele?